Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Heshima na shukrani nyingi zikwendo naifuatia Chat TV. Sa Chat TV watabu dana michezo, tumekusogezea habari za magazeti kwa leo, siku ya tarehe 11 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, siku yako pendwa kabisa, siku ya Jumatatu. Moja ya habari kubwa kwenye magazeti ya leo ni habari kuhusiana michuano ya Mapinduzi Cup pale Zanzibar katika hatua ya nusu fainali. Hapo siku ya leo tunaona michezo miwili kati ya Yanga Sport Club vs Azam, pia kati ya Simba vs Namungo FC, na michezo hii yote itakuwa live hapa Chat TV ifikapo saa 10:15 na saa 2:15 leo. Tukianza na gazeti la Sporti sehemu za mbele, unaambia Pochettino amvuta Pogba PSG baada ya tetesi kwamba kocha Pochettino anataka kumchukua mchezaji Aguero. Basi kwa sasa unaambiwa kocha Pochettino anataka kumvuta Pogba pale PSG. Ni vita kombe la Mapinduzi, na pale kuna picha ya makocha wa Malindi, kocha Azam FC Wandamina, kuna kocha wa Simba Sport Club Selemani Matola, pia ipo kocha wa Yanga Siri Kaze, kocha wa Yanga Sport Club. Na hapo umeambiwa vita kombe la Mapinduzi, kwa sasa unaambiwa kombe la Mapinduzi linaendelea kwa hatua ya nusu finali kwa siku ya leo. Hatua ya nusu finali kupigwa leo, michezo mbalimbali itapigwa kwenye uwanja wa Amani pale kwa hatua ya nusu finali. Matola awatega nyota wapya Simba, kwa sababu kwamba klabu ya Simba ina wachezaji takriban watatu ambao wao ni wapya na wanafanya mazoezi kwenye klabu ya Simba. Kwa maana ni kwamba kocha Selemani Matola basi amejitahidi kuwapima ili kuona uwezo wao. Jamhuri, michuano ya kombe la Mapinduzi imetujenga. Habarini kuhusiana na klabu ya Jamhuri ambayo yenyewe inasema kwamba ukiachilia mbali kushiriki kwenye michuano hii, basi michuano hii imesaidia kwa sehemu kubwa kabisa kuwajenga kimichezo. Ozli aiteka kiaina Arsenal. Habarini kuhusiana na mchezaji Ozli na klabu yake ya Arsenal, mpaka sasa hatima yake ieleweki ndani ya Arsenal pale. Azam bado yapiga hesabu ubingwa bara, unaambia Azam FC bado inania na kombe la ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu wa mwaka 2020-2021. Mwana Sporti sehemu za mbele, unaambia mlisi wa Seven ni huyu hapa, Barbara anika kila kitu. Kwa sasa moja ya habari kubwa kabisa ni kuhusiana na mlisi wa kocha Seven ambaye yeye ameondoka Simba Sport Club na kutimkia huko Moroko. Kwa sasa ni kwamba klabu ya Simba inahangaika kuhakikisha kwamba anapata mlisi wa kocha huyo Seven ambaye ana mafanikio makubwa. Kwa maana hiyo kocha anayekuja kwa sasa anatakuwa kocha ambaye pia ana historia nzuri ili aweze kuifikisha mbali klabu ya Simba Sport Club. Achia maoni yako hapo kuhusiana na kocha ambaye atamlisi Seven. Hasa Mapinduzi Cup leo Jumatatu ni Simba Sport Club vs Namungo FC katika hatua ya nusu finali. Mchezo huu unapigwa saa 2:15 usiku kwenye uwanja wa Amani Zanzibar pale. Yanga yavuta beki mwingine, unaambia klabu ya Yanga Sport Club inaendelea na usajili wake kimya kimya, huku ikivuta beki mwingine ambaye huyo atasaidia kuboresha safu ya ulinzi wa klabu, safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga. Unaambia jembe hatari, mipango ya kocha Kaze ni kuona timu yake ikizidi kutamba. Ni kwamba kwa sasa malengo makubwa kabisa ya kocha Kazi ni kuhakikisha kwamba klabu ya Yanga inashinda, pia inazuia kufungwa. Waleteni hao tuwanyoshe, hii ni kauli ya Yanga Sport Club ambao kwa sasa wanasema wao wanataka Simba Sport Club waweze kufuzu hatua ya finali, na wao wafuze hatua ya finali ili waone nini kitatokea. Kwa maana hiyo ni kwamba hizi ni tambo za Yanga Sport Club. Wakati siku ya kesho, siku ya Jumanne, utakuwa na mchezo kati ya Burnley vs Manchester United, ni saa 5:15 usiku kwa siku ya kesho. Mwakinyo funika bovu, habarini kuhusiana na bondia Mwakinyo. Unaambia bondia huyo kutoka Tanga amekuwa na mafanikio makubwa. Ni kwamba Mwakinyo amekuwa na mafanikio makubwa kabisa ndani ya muda mfupi kabisa. Huko Man United hofu tupu, ni hofu tupu kwa kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer. Kocha wa Man United pale, basi hali si shwari ndani ya kikosi cha Man United pale, kwa sababu kwa sasa ana mambo mengi ya kuvaza, huku wanatesi kama mchezaji Pogba huenda akaondoka kwenye kikosi hicho, kikosi cha Manchester United. Wakati championi sehemu za mbele, kuna habari zifuatazo. Mo afanya yake, anaambia siku ya jana basi Mo alihakikisha kwamba mchezaji Chama anasaini miaka mingine ya kuendelea kuitumikia Simba Sport Club. Mshahara wa Chama kufuru,
Simba. Habari ni kuhusiana na mshahara wa mchezaji Clatous Chama ambaye anafanya vizuri kabisa kwenye kikosi cha Simba. Unaambia mshahara wake ndani ya klabu ya Simba sio wa kitoto. Unaambia mshahara wake wa mwezi unalipa mastaa watatu Yanga. Asa hizi ni habari za wachambuzi. Unaambia mshahara wa Chama basi unatosha kuwalipa wachezaji watatu wa Yanga Sport Club pale. Ni mbwembwe tu za kimichezo hizi. Asaini rasmi miaka mitatu Yanga waacho kwenye mataa. Unaambia mchezaji Chama amesaini rasmi ndani ya klabu ya Simba kuitumikia klabu hiyo kwa miaka mitatu, wakati huo ni kwamba Yanga Sport kama ambao walikuwa wanafukuzia basi wameacha kwenye mataa. CEO Simba amtaja mlisi wa kocha Steven. Unaambia kwa sasa CEO wa Simba Barbara Gonzalez ameanza kumtaja mlisi wa kocha wa Simba wa zamani Steven. Makocha 55 waomba kazi, ataja siku atakayotambulishwa. Ni kwamba kocha huyo basi atatambulishwa hivi karibuni. Wakati huo ni kwamba kuna makocha zaidi ya 55 ambao waliomba kazi ndani ya klabu ya Simba. Na maana Simba wakiwa makini kwenye kuchagua kwa makocha 55, lazima atakuwa na nafasi kubwa kabisa ya kutoka na kocha makini kabisa ambaye ataisaidia Simba kufika mbali kabisa. Jembe jipya la kubali kutua Yanga Sport. Unaambiwa jembe jipya basi linakaribia kutua ndani ya klabu ya Yanga Sport Club hivi karibuni. Beki Yanga tunawataka Simba finali. Hizi ni mbwembwe za kimichezo. Naambiwa Yanga wao wanamtaka Simba kwenye hatua ya finali pale Mapinduzi Cup, ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anaonyesha ubabe wake kwenye Mapinduzi Cup au kwenye michuano ya Mapinduzi Cup. Achia maoni yako hapa kuhusiana na michezo ya leo kwenye hatua ya nusu finali kati ya Yanga Sport Club vs Azam FC, pia mchezo kati ya Simba Sport Club vs Namungo FC. Michezo hii basi itaamua klabu ambazo zitaenda kufuzu kwenye hatua ya finali, na mchezo wa finali basi utapigwa siku za hivi karibuni baada ya michezo ya leo ambayo itapigwa kwenye uwanja wa Amani. Achia maoni yako hapa kuhusiana na michezo ya leo. Je, ni nani kukutana kwenye hatua ya finali? Maana yake hapa mshindi atakayeshinda kwenye upande wa Yanga na Azam basi atakutana na mshindi atakayeshinda kwenye mchezo kati ya Simba vs Namungo. Achia maoni yako hapo. Wakati mwana sporti sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Pochettino atoa neno ushindi PSG. Habari ni kuhusiana na kocha Pochettino ambaye kwa sasa basi ameiahidi au amewaahidi mashabiki wa PSG kupata ushindi kwenye michezo inayofuata. Pagum Lampard akili pressure itamfukuzisha Chelsea. Habari ni kuhusiana na kocha wa Chelsea pale Frank Lampard ambaye pia aliwahi kuwa mchezaji wa zamani wa Chelsea, na kuna dalili kwamba muda wote anaweza kufukuzwa ndani ya klabu hiyo na hii kutokana na matokeo mabovu ya klabu hiyo. Habari leo upande wa michezo unaambiwa na michezo wamlilia Anabai. Messi apiga 2 baka kishinda 4-0. Ni mchezaji Messi ambaye yeye ameweza kutupia magoli 2 wakati Barcelona ikishinda magoli 4-0. Simba Yanga Mtegoni Zanzibar. Unaambiwa endapo Simba atashinda siku ya leo na Yanga kashinda kwa siku ya leo, basi wenda kongwe hawa soka kakutana kwenye hatua ya finali. Chani 2021 bila muamuzi wa Tanzania. Unaambiwa kwenye mashindano ya Chani au kwenye michuano ya Chani kwa mwaka 2021 basi hakuna muamuzi kutokea hapa Tanzania. Mimi mtazamaji wako makini kabisa Mr. Sporty nikusogezea update zote za michezo kutoka hapa nchini Tanzania na nje mpaka Tanzania. Habari njema ni kwamba michezo hiyo yote kati ya Yanga Sport Club vs Azam FC itakuwa live hapa Chai TV. Pia mchezo kati ya Simba Sport Club vs Namungo yote itakuwa live hapa Chai TV.